utapata demu anaringa, ukimucheke kwanza anaga sura. Sura. Kwanza ukimwita ataringa, nakikuja tadanieni chura. Chura. Nimusikia kwanza atakuchora, nakikuja. Hey, mambo. Mambo blue. Eh, pwag. Gai, kumona shutani huku maji. Karis, nikuulize. Hmm. Ulikuwa unafanya nini kwa deno mkiwa na Mina? Mi hakuna kitu nifanya na Mina, hata Mina mwenyewe ni yadi nifukuza. Hmm. Nikamuacha hapo. Njua sikuizi nimeona tu unanibeba ufala. Unakuja, nakupatia pesa, unaenda. Eh? Shida ni gani? Ama mimi... Hakuna shida, we ni unaona kaa kuna shida ya Mina, lakini mi hakuna mambo shida yote na Mina. Mm-hmm. Mimi nani, anipata kwa mlango nikiogojea Deno. Deno, akaniambia Deno ametoka na mia yeye akanifukuza juu atakangi studi zangu. Hadi unajua Mina. Sasa tutaishi hivyo. Mara nasikia mko na Mina, mara ni mimi kwanza mko kitu nime notice, unakujanga kwangu ukitaka pesa. Hivyo tu. Hapana, sio pesa. Mimi si nikwambia mimi ni shida ilinipata na wewe niwe unaweza nisaidie juu tunasaidiananga. Ehe, mimi nakusaidia. What about Mine? Mimi nimekwambia nilikuwa kwa Deno, nikapata Mine. Juu mimi nakusaidia na obvious tunakusaidia tu na pesa, si ndio? Mine anakusaidia na nini? Mine hakuna kitu anayenisaidia. Sasa either me ama Mine. Ni wewe. Na Mine sasa ni nani? Mine hakuna kitu ananisaidia. Si nimekwambia hata alinifukuza yeye mwenyewe kwa Deno. Mimi hata mimi sasa hata mali tumefika, ni ngumu sasa hata sahihi kuamini. Wewe niamini. Juu Mine hakuna kitu tulifanya. Mimi nakwambia usiki kuna kitu tulifanya. Ona sasa hata ni kama kunikelelesha. Sasa ni wewe unanipa pressure. Wewe sasa hata itabidi tu. Nikwambie. Eh, niambie ni Yeah, leo uko na uhondo. Eh. Acha wewe. Nakwambia. Lakini wewe wewe unaweza nigeuka. Karis ni mbaya wewe. Kwa nini medu? Unajua jana nilikuwa namuuliza stories zingine wewe. Alikuwa ameruka na mimi na nikwambie. Anatembea na mashuga mami wewe. Ati mashuga mami tena. Usinipeleke mimi si muongo. Mimi pia nimesikia tu story wewe. Ati na ma- kwanza nifikie mtaa niangalia mako na mamangu. Wewe mtu wake bado? Haizai. Acha kunipima, acha kunipima. Ai wale blue na chachisha vile unacheka. Sasa hata mtu akitokea atashindwa. Unajua stories zenyu ndio zinanibamba. Zetu na nani? Na by the way ulisikia kuhusu hiyo boli ya Demia Karis? Mimi sijaisikia, nasikianga tu fununu. Najua zingine zinanipitanga, hata sijui zinanipitanga. Blue wewe zimekupita hizi? Kwanza sahi. Mwana jana nilipashwa, inafatu nitulie, we. Jana Karisa nilipate, pasha. Kwani demu gani ako mimba, hebu niambie. Suo demu yake, mwenye walikuwa na yeye wanakula mpaka school fees na yeye. Na saa yako wapi? Alikuwa na CJ, na sikia sijui alipelekwa ushago kwa sijui Kakamega. CJ mmoja? Kwani kuna CJ wangapi? Iye imeenda. Kwanza mimi nangoja akuje. Kama sijui tupange tuende huko tuone vile mibarara. Nakwambia huko kwa kina CJ nasikianga ni Kakamega. Na watu walibarara, watu ni wachafu, wamechapa. Wachafu. Lakini nani wewe usinipeleke wewe? Na vile wewe demu yake alikuanga tu kisoa suku wewe mpaka namhurumia. Niambie. Hata sijui sasa. Atakuwa na kina itani. CJ amebeba demu ya Karis. Naoni aibu. Alafu hata hivyo hata akibeba CJ Karis anatembea na mama. Sugar mami. Wala mtole anga uradi. Yaliangukia tu. Hata sijaamini hiyo mambo. Sasa utakosaje kwa hey, hadi umenitua huko unajua. Nitachunguza vizuri. Mimi naye lazima nichunguze. Me. Ah, me. CJ Peter 254.